Hiki ni kizimba maalumu ambacho kuku wanakuja hapa, tumewatengenezea, wanakuja kutafuta proteini, na proteini inapatikana hapa ni funza wale aina black soldier na wale funza kabisa maggot. Kwa hiyo kuku wetu hawahitaji dagaa, wanapata proteini kutoka katika hiki kizimba. Nitakutengeneza na tunachochea kuvu, nitrogeni na matunda matunda, baadaye wanatokea funza wengi. Kwa hiyo kuku wanakuja hapa wanakula. Kwa kweli kuku hawahitaji dagaa, sio lazima. Mbadala dagaa au kwa asili kuku hutumia funza na minyoo na wadudu mbalimbali ambao wanapatikana katika kizimba hiki. Ili black maggot waje, hakikisha kwamba umefukia majani ambayo yanachochea nitrogen, umeweka kuvu kwa kutumia pumba za mpunga, ile inaitwa fungus au kuvu inachochea, na pia matunda yaliyozaoza na nini kama matikiti, maboga. Ukishaweka hiyo, basi wadudu hao hutokea haraka sana. Inawezekana, karibu tujifunze pamoja. Kuku wanahitaji kupata protini kutoka katika ardhi. Pia kuku huwa wanashinda hawa kwa sababu wameanza kutaga sasa. Kwa hiyo wanashindaga hapa, wanakula. Kuna mchanga tumeleta, umesambaa na mvua, basi kuna aina fulani ya madini ambayo ni akasham wanayatafuta pale na wanayapata, na yanasaidia sana katika utagaji. Jioni wanakula sana na asubuhi wanakula sana. Ni bahati sana kukuta mchana wa jua kali kukuta kuku wanakula, lakini ni hitaji lao kubwa sana. Ukiangalia kwa macho ya binadamu huwezi ukaiona kashamu hii ambayo wanaila, lakini wanaila sana na wanajua kipunje kimoja kimoja, yani ni maajabu ya Mungu. Mungu kila mmoja kampa riziki yake. Wanakula kweli kweli. Jioni wanakutana hapa wengi sana, wanakula. Pia kwa sababu jua hili kali, wanapenda kukusanyika katika vivuli. Lakini muda mwingine mwingi wanatumia sana pia kuchimba chimba, kwenda porini kutafuta minyoo. Kama unavyoona hapo, wamekaa, wameshakula chakula, wamekunywa maji, wameshakula minyoo. Sasa wanapumzika vivulini. Kila binadamu, kila kiumbe kinapenda kupumzika. Ni ajabu, ni Mungu amepanga. Kuku huwa atembee mchana saa sita kama saa hizi. Saa hizi natakiwa kaa kivulini, na sisi tumewekea mazingira ya asili kabisa ya kuku kuweza mwenyewe kuamua kama saa hivi niende vivulini, niende kwenye protini, niende kutafuta minyoo, wapi wapi. Ni muda wa kula nyasi wanao. Kwa hiyo kama anajipangia. Mimi msimulizi wako na mfugaji wako Martin Said Muhando ninasema karibu sana. Tujifunze tabia, culture au mila na utamaduni wa kuku. Kuku wana utamaduni wao. Kila kiumbe kina utamaduni. Kwenye banda hapa tumeweka sehemu maalumu kwa ajili ya kutagia. Kwa hiyo kule madume hayaingii, kwa hiyo kuku anaingia pale anataga, na tunawafundisha tangu katika miezi sita naanza kuwafundisha. Na pia katika kulala, kama kuna wakubwa na wadogo, wakubwa wanalala juu, vijana katikati, watoto chini. Hiyo ni mila ya kuku. Kuku huwa hawashindi ndani. Ukiona kuku anashinda anakuja ndani, unajua anakuja kutaga au kuna mvua. Lakini kuku mara nyingi hapendi kuingia ndani, sababu yeye ni ndege. Anapenda tu kukaa katika vivuli kama hivi. Wanakaa pamoja, wanakusanyika. Hii ndio mila ya kuku, wanapenda sana. Pia kama una mazingira hatarishi kama ya maji, kuku hawezi kuingia. Bata anapenda kuingia, lakini kuku hawezi kuingia. Hii ni sehemu maalum ambayo tunataka tupande azola kwa ajili yao, kuku wapate azola hapo. Pia tumetengeneza sehemu za kulia, tumeziweka nje kwa sababu kuku anakuwa nje, hawi ndani. Ukishamwekea kuku chakula ndani, unamzoesha tabia mbaya. Kuku anatakiwa ale nje, ajitafutie na alishwe nje, lakini sio ndani. Ni vizuri lango la kuingilia katika sehemu ya free range ya kuku kuzungushiwe nyavu, na pia kuwe na mlango maalum na dawa ya kukanyaga. Sisi tunatengeneza dawa wenyewe. Jambo lingine la muhimu, in case inatokea kuku wagonjwa, basi inapaswa watengwe, wawe mbali na kuku ambao ni wazima. Kuwe mbali kabisa, ikiwezekana hata hatua 25 wawe mbali. Vinginevyo magonjwa mengi ni virus, kwa hiyo yanaweza kuambukiza kupitia kuku wagonjwa. Hiyo, hili ndio banda letu la kuku. Nasema karibu tujifunze pamoja. Jina langu ni Martin Said Muhando, na ninapatikana katika YouTube hii na pia katika Facebook au email ni martinsaidmuhando@yahoo.com. Karibu tujifunze wote. Namba yangu ya simu ni 0715 990 308. Asante sana.